tunaitwa Steli. Mmesema mnaitwa nani? Tunaitwa Steli. Na Steli tutakuwa na nini? Tutakuwa na Megasel. Na Steli tutakuwa na nini? Tutakuwa na Megasel. Na Megasel tutakuwa lini? Itakuwa this night. Ati Megasel tutakuwa lini? Itakuwa this night. Na tutakuwa na nini? Tutakuwa na sky. Na tena tutakuwa na nini? Tutakuwa na green. Na tena tutakuwa na nini? Tutakuwa na green. Na tena tutakuwa na nini? Tutakuwa na sky. Ati mmesema mnaitwa nani? Tunaitwa Steli. Mnasema mnaitwa nani? Tunaitwa Steli. Sisi tunawaambia aje? Karibuni sana. Na tena tunasema aje? Karibuni sana. Na sisi tunaitwa nani? Tunaitwa Steli. Na hivyo tunasema aje? Karibuni sana. Tarehe ni ngapi tena? Tarehe 9. Tena ni ngapi tena? Tarehe 9.